test ni shy check, ukikontest utapewa goddess. Missiles check, wewe ndio wangu mama, nakutaka na sitaki mchezo. Kani vita ndabeba missiles 20. Yeah, okay. Ni vipi buza, itakwaje maybe dalo mini kiki buza. Kiki buza. Siku mingi ni kizipu buza. Mai chati mrembo shinda ivi idi suza. Kweli nime soto straight facts ina hela. Lakini anani ota sister Cinderella. Nitapeleka fosta pasta pima hema. Nani kifanya makosa hate ska si Mandela. Raimi naona jua yet ja kubamba kama Romeo na Juliet za zipanda kamba. Anafanya anapona mtoto wa kigeti kali. Nalia kama tonya umekua violeti kwani. Cheki hali mami vile na kugorotisha mambo gani. Kwani hali kutugorofisha tomo bani. Ndani ndo tuseti koro kisha tumake love mpaka siku kita fuga. Fresh juice ya mango triple ding na fruity stuffs. Even the world jika kwa raw na fanya tuni stuff. Dress to ya purple cream Louis na Gucci scarf. Impressed dudes ya chawa scream wa do ya ku discuss. Wendo king pumpkin ya Halloween. Umenishika kaile string funky ya violin. Na bado me like a big monkey I'm following. Haki for sure to kilink like loot and swallow me. Huko na shape imeshindwa na sidika kidogo. Top model kwa rano nono na tupita kinyongo. Habida kidongo kilimada after kusikia wendo sunshine. Usikika bogo aneza kufund dive. Na take a vow sita lie ama kuscrew overnight. Kwa scale ya love na kupayote na situ over nine. Come to end the out to kahang design ya nguo kwa line. Come to end the out to kahang design ya nguo kwa line. Yeah, okay. Yeah.